Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati ligi kuu Tanzania bara ikiwa imemalizika rasmi na michuano ya FA nayo kufuatia, huku Simba wakiabeba makombe yote, sasa wachezaji wa timu hiyo wamepewa mapumziko ya takriban siku 10. Ratiba hiyo ya mapumziko itawapa muda kidogo wachezaji kusafiri kwenda kuona ndugu na jamaa, huku wale wa kimataifa nao wakitoka katika nchi zao. Hiki ni kipindi cha timu mbalimbali kufanya marekebisho ya vikosi vyao kwa kuachana na baadhi ya wachezaji na kusajili wapya kulingana na mahitaji. Hivi karibuni meneja wa mshambuliaji wa mabingwa wa VPL na Azam Sports Federation Cup Simba Sports Club Mnyarwanda Patrick Gakumba alipata kumlalamikia kocha Didier Gomez kwa kushindwa kumtumia mchezaji huyo anayelijua goli vizuri Medi Kagere kutokana na tofauti zao. Mwandishi wa masuala ya soka nchini Rwanda, Jean Luc, alipata kuandika kabla ya finali ya Azam Sports Federation Cup iliyochezwa Kigoma, akiambatanisha picha za Nionzima na Kagere kuwa huenda ni dabi yao ya mwisho Tanzania. Nani anajua? Wakati walikuwa kwenye michezo, wachezaji hawa wawili wa Rwanda walifanya kazi yao katika nchi hii, akimaanisha Tanzania. Bahati nzuri leo, kwa vyovyote vile, Wanyarwanda hawa wawili wamefanya katika nchi hii ya Tanzania, jina lao na la Rwanda vimerekodiwa. Proud of these guys. Bahati njema leo kwa kifaru cha Kinyarwanda MK14 na mtoto wa Gisenyi baba mzazi, akimaanisha Haruna Hakizima na Nionzima, katika finali ya Azam Sports Federation Cup huko Kigoma. Basi hayo ni yale ambayo aliandika kabla ya mchezo huo wa finali ya Azam Sports Federation Cup Mnyarwanda Jean Luc, ambaye ni mwandishi wa habari za kimichezo kutoka huko nchini Rwanda. Lakini kumbuka kuwa katika finali hiyo Simba iliyopata ubingwa mbele ya mtani wake wa jadi Dar es Salaam Africans kwa ushindi wa goli 1-0, Kagere hakupata kabisa nafasi ya kucheza, hivyo kuishia tu benchi. Kagere baada ya kupewa ruhusa ya kutua Rwanda, akiongea na kituo kimoja cha radio cha BNB, alisema, "Namshukuru Mungu kwa kumaliza msimu huu. Tumeshinda mataji mawili katika msimu huu. Binafsi nimepitia moja kati ya msimu mgumu tangu nifike Simba. Watu watulie, itawashangaza ndani ya siku chache kutoka sasa," alisema Medi Kagere kwa kifupi tu. Ikumbuko tu kuwa Kagere amemaliza msimu huu akiwa na magoli 13, ikiwa ndio idadi ndogo kabisa ya magoli aliyofunga tangu atue kunako mitaa hiyo ya Msimbazi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Kauli ya Kagere inamaanisha sasa ameamua liwalo na liwe, anaondoka kunako mitaa ya Msimbazi na kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya. Zipo tetesi za kutakiwa na APR ya Rwanda, lakini pia aliwahi kuhusishwa na kutakiwa na Dar es Salaam Africans, ambayo hadi sasa inasaka mshambuliaji makini mwenye uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu. Ikumbuko tu kuwa iliwahi kutokea Simba Sports Club kumtema Mrundi Amis Tambwe kwa madai ya kushindwa kuendana na mfumo wa mwalimu, na akachukuliwa na Dar es Salaam Africans ambako alifanya makubwa na kuwa mfungaji bora, na pia akifanikiwa kuwatungua Simba Sports Club kwa bao lililozua vurugu kubwa uwanjani. Sasa huenda hili likajirudia tena kwa Simba Sports Club, ambapo huenda Kagere akatua kunako mitaa ya Jangwani Dar es Salaam Africans. Hadi sasa kuna mitazamo tofauti kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Baadhi wanataka abaki na baadhi wanataka Kagere aondoke tu kwa vile hatumiki ipasavyo. Nini maoni yako kwa hiki kinachoendelea baina ya Simba na Kagere? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodana na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.